Karibu Tuzo Online. Yako mambo mengi sana ambayo yametokea na bahati mbaya nzuri hatujaongea muda mrefu kidogo. Baada ya bodi ya ligi kuu kutangaza kwamba mechi ni tarehe 25, mashabiki wa Simba kama wako pande vile, wengine ni kama wakilalamika mechi haitaki. Consign hii na mambo inatokea, opinion yako ipoje? Mashabiki wa Simba kama mtu aliyefiwa achi kulia. Hawajaridhishwa na maamuzi, kwa hiyo huwezi kufurahi. Hawajapenda mchakato wa maamuzi, huwezi kufurahi. Hawakupenda madai ya wenzao yaliyoleta matokeo ya maamuzi, hawezi kufurahi. Sasa unatofautisha na mtu aliyefiwa anachaje kulia. Kama unaona mchakato wa maamuzi hujafurahi, mwenendo wa maamuzi hajakufurahisha, kinachoendelea hujakipenda, ndio maana wanalalamika. Sasa swala sio kulalamika. Malalamiko yao juu ya maamuzi hayawezi kubadilisha uamuzi. Hivyo wakati mwingine ni kama kujiongezea maumivu, wakati huo unahitajika kujipoza. Nadhani kuendelea kulalamika, kushinikiza maamuzi mengine tofauti na haya hayawezi kuondoka kwenye hisia yao, lakini hayawezi kuwa halisia kwa sasa, kwa sababu hata hao ambao walipelekea matatizo haya yatokee wameshaadhibiwa kwa makosa ambayo waliyafanya. Kumekuwa maneno mengi lakini yanakosa uhalisia. Tulikuwa tukisema kwenye mpira wetu makosa yako wazi, viongozi hawawajibiki, mwisho wa siku wanaadhibiwa kwa kutokuwajibika. Na tuliwaonya mwanzo kwamba hawa mwisho wa siku watakuja kuwajibika kwa kulazimishwa, kwa sababu hawataka kuwajibika kwa utaratibu. Sasa kama unaweza kupigiwa simu tukaahirisha mechi kwa sababu mpigiwa na simu kutoka juu, maana wewe ni mtu ambaye unaongozwa, sio unaongoza. Sasa unaweza kuahirisha mechi ukiambia kanuni ni ipi? Unaongoza. Na shida imekuja unapanga mechi, mgogoro haujaisha, maana yake unalazimisha kwa mabavu. Ukirudi ndani ni kiini ya namna ambavyo tunapata viongozi, ndio napelekea hii mazingira kama. Sasa hayo ndio makosa ambayo yamewatokea mashabiki wa Simba Sports Club. Hawawezi kubali hiyo, na ukumbuke yale mambo yanabeba hisia za mapenzi na timu zao. Wakati mwingine tunaweza kutoa tunalaumu, lakini wako wanaizungumzia uchungu wa timu yao. Hata ukikuwa wewe unaona vipi? Unajua hata mahakamani ukishindwa kesi, hata kama umeua, usio unakubali kwamba nikafungwa nimeua, unaumia, mbona nimeonewa mimi jamani. Kwani wangeniacha ingekuwaje? Ndio binadamu. Kwa hivyo inatokea hivyo, lakini kwa mashabiki wa Simba iko. Mimi nadhani kubwa kwa sasa haiwezi kubadilisha chochote. Wakisema waende uwanjani bado mechi haiwezi kubadilishwa, watanyang'anywa alama. Wakisema wakacheze mechi ndio ukubwa, akashindaneni kiwanjani kwa sababu mna nafasi ya kwenda kuwa mabingwa. Kwa hiyo Simba wasijikatishe tamaa, wanao nafasi ya kuwa mabingwa. Nendeni kiwanjani dabi mkacheze mechi. Sasa hivi ngoa ni nguvu ya kuwekana nguvu. Kusema wao tutagomea mechi wenyeji sio nyinyi, mwenyeji Young Africans. Si tutapanga timu ya under 20 bado ujikomeshi wewe na ukomesha timu yako. Kwa hiyo unaweza kukuta ndio hiyo mtu aliyefiwa achi kulia. Lakini kocha kwenye sakata hili inaonekana kama wanaona kama Yanga wamependelewa vile kwenye sakata zima. Ukishadai haki, moja madai yao kocha yametimia. Si kwa sababu ya namna walivyokuwa wameona utekelezaji. Hivi ni nani alikuwa analizika na bodi ya ligi utendaji wake? Inawezekana kwa sababu Simba hawakuzungumza chochote wakati wa sakata, wakati Yanga wanavaa bodi ya ligi na TFF. Simba hawakuwa upande wa timu yote, wao walikuwa wanafurahia maamuzi yanavyokwenda, na mara nyingi walionekana kwa karibu na viongozi. Kiukweli wa Mungu, tulikuwa na viongozi wa mpira sisi. Ukweli wa Mungu wa Tanzania. Wale ni viongozi wa mpira walikuwa wale. Sijui coach unaweza kutuambia kwa sababu ya uzoefu wako. Ndio wamefukuzwa. Wale sio wamefukuzwa. Labda Yanga pia ndio. Kwa sababu wale sio wamejiuzuru, wamefukuzwa. Sio walikuwa wamengangania wale. Mmoja alijiuzuru kocha yake. Kajiuzuru vipi? Aliandika barua kujiuzuru. Yule kajiuzuru wamemlazimisha kujiuzuru. Wale wamefukuzwa, wale walikuwa wanakubaliana wanayoyafanya. Wamejiuzuru wale. Tumewaonya wale, fanyeni kazi, wameshindwa. Wale wamejiuzuru, wamefukuzwa. Kule sio kujiuzuru kule. Kwa bila Yanga kwa maana yake zile nafasi asingeweza. Wale wameshinikizwa watoke na wametoka kwa shinikizo. Nani mwenye nguvu? Kwa shinikizo maana yake unangangania nafasi ambao watu hawakutaki. Mwenye hili shinikizo alileta nguvu kubwa ni nani kocha? Sasa limeshindwa shinikizo na matakwa yao. Yaani hoja za Yanga zina nguvu, ndio maana wale wametoka. Sio wameshinikizwa mpaka wametoka. Kwani wanataka kutoka wale? Inawezekana. Hapana, hawakutaka kutoka. Labda wangeweza kuwajibika pia. Kwani wametoka wenyewe kwa mfumo wa mpira wa nchi? Si mpaka washauriwe. Kwa sababu hawakuwa tayari kuongoza mpira kwa haki, mpaka washauriwe. Katika mfumo huu Young Africans wameisaidia mpira wetu. Wamefurahi kwa kuwa sababu, lakini matokeo ni ya mpira mzima. Wale wamelazimishwa, hawakuwa tayari wale. Sasa kocha, tuje hili swala ambalo nadhani tarehe 16 mwezi wa 8 pale Tanga kutoka kuna uchaguzi mkuu. Nafasi ya urais ambayo Wallace Karia alikuwepo, lakini pia na wajumbe 6. Yamekuwa yakitajwa majina hapa. Moja ya watu ambao wakitajwa akina Ali Mayai,
na wengine tutegemee pia. Kwanza nianze na wewe, tegemee labda utaenda pale TFF na wewe kuchukua fomu? Hapana, mimi wala huna interest? Wala sina interest ya kuwa kiongozi wa mpira wa nchi. Comment yako ni ipi? Kwa sababu mimi nadhani nafasi nyeti, lakini uchaguzi wa TFF ni bodaboda kumgeuza rubani. Hakuna sifa nzuri zinaweza kusaidia tukapata viongozi wanaweza kusaidia mfumo wa mpira wa nchi zaidi ya kuwa na viongozi wanaweza kuangalia maendeleo ya mpira kwa kuangalia uwekezaji. Kwa sababu moja, sifa tunazoziweka kwa viongozi zinakosa tija. Ukisema degree ya nini? Sio unasema degree yoyote. Lakini wenzetu wakikupa sifa wanakupa na sifa za utawala kwenye eneo husika. Wewe uwezi kama msimamizi wa madaktari una timu taaluma yote ya madaktari. Ile ukikaa humo unapigwa clash program unaendelea. Sisi wanataka uwe kiongozi wa mpira bila kujalisha una weledi kwenye mpira. Ukicheza mpira ndio unaelewa utawala wa mpira. Wenzetu hata ukicheza unasoma. Ukiwa kiongozi wa mpira ujue utawala wa mpira. Juzi nimemwona Harris kule Harvard anasoma. Sisi viongozi wetu wanapelekwa kwenye mpira na kwa hivyo unakuwa huko mhasibu, unachaguliwa kwa mwenyekiti wa bodi ya ligi, ndio matokeo yake na Mguto yale. Kwa hiyo kuna shida ya sifa zile lazima tuseme kama unakwenda kuwa kiongozi wa mpira, tukisema degree iwe ni degree ya michezo na utawala. Ili mtusaidie nafasi kubwa, ile nafasi ya plani ya mpira wa nchi. Ndio maana mpira wetu wa nchi sisi hauongozi hauko bora kwenye mifumo, uko kwenye uwekezaji. Uwekezaji wa Simba na Yanga hauna msaada kwenye mpira wa mfumo wa nchi. Mfumo wa nchi ndio hao under 20 hao tunaona hata kupiga pasi hawajui. Tunataka viongozi wawekewe sifa ambazo watasaidia kutengeneza mfumo wa mpira wa nchi. Mataifa yote unaona mezidi Spain wapi, watu wapo wametengeneza mfumo wa mpira wa nchi. Mifumo isomane, utengeneze mchezaji awe mtaalamu. Sisi mchezaji nje ya uwanja hawezi kitu. Mchezaji wa Tanzania akiwa anacheza mpira hawezi kusoma. Sababu mpira wetu haujawa rafiki elimu na mpira. Wakati fulani serikali iliingia katika vita ya kufifisha michezo. Mwaka 2000 hapa Waziri Mungai. Maana ilikuwa ni sera serikali ikatoa michezo mashuleni vurugu tupu. Sasa lazima kuwe na watu ambao wanaweza kuisaidia serikali kudigest policy. Mifumo ya mpira isomane, hawa waanzie kwenye wilaya na mikoa. Wewe tafuta viongozi wa vyama vya soka vya mikoa hapa. Vichekesho tupu. Utasikia mfanya biashara. Kwa hiyo mpira anachokijua yeye kajiandaa tu kupiga kura uchaguzi wa TFF na kwenda kwenye Escom akapiga kura. Hamna chochote, tafuta Dar es Salaam basi nenda wapi, wewe tafuta tu msaada wako kwenye mpira. Kwa kuna nano tunafeli. Kwa sababu wewe tukuulize kwenye nafasi yako umefanya nini mpira, nenda Morogoro, nenda wapi, nenda taja mikoa yote ya nchi ambao wako kwenye vyama vya soka. Wanawekwa tu kwa maana hiyo. Sio wanawekwa tu, hakuna masharti ya kuwafanya tupate watu sahihi. Ndio maana tunataka mpira uongoze na watu wa mpira. Watu wa mpira ni akina nani hao? Kwani kucheza mpira ndio mtu wa mpira? Ucheze mpira na usomee kama taaluma. Sisi hatuna viongozi wanaotusaidia mfumo wa mpira. Sasa hivi mafanikio yetu ya mpira ni ya uwekezaji. Kwa hiyo hayo ndio mapungufu. Kwa namna hiyo tunamalizia. Kwa namna hiyo ni rais wa namna gani ambao tunamhitaji? Lakini naomba niunganishie na hapo. Rais Karia ndio hivyo uchaguzi unafika, lakini ndio msimu ambao pia nadhani ameshushiwa rungu la lawama nyingi sana msimu. Yaani kama kipindi chake anakimaliza wakati lawama zikiwa nyingi kwake. Tunahitaji rais wa namna gani? Rais ambaye ataweza kuwajibika kwa maslahi ya mpira wa nchi. Ambaye atawajibika kwa kujua mifumo ya mpira wa nchi iwe imara. Rais ambaye atakuwa yupo kwa ajili ya mpira, sio yupo na magenge yake. Kwa mpira wetu sisi ni kama genge ya watu fulani wamejichagua wako pale. Hawajali mahitaji ya mpira, wanaangalia maslahi yao kwenye mpira. Na ndicho kilichofanyika. Ujivuni, kiburi, ya msikilizi. Sasa huu mgogoro huu ndio unatupa sura tunataka rais wa namna gani. Sasa ni yupi? Ni yule ambaye watu watamwamini kwenye huo mkutano wa uchaguzi. Kwa sababu kifanyike nini wakati mwalimu coach unasema kwamba sasa kifanyike nini? Nafikiri shida kifanyike nini? Ni wanaoenda kutuchagulia rais. Nimeshasema wao wenyewe wanaenda kuletea. Unajua sisi kuna watu wasio sahihi tumewapa sifa sahihi. Ambao wanaenda kupiga kura. Hao wanaenda kutupigia kura wenyewe kimfumo watusaidie kwenye mpira. Sasa unategemea wataenda kutetea rais wa namna gani? Waacheni wakatuletea huyo watakaojaliwa. Hiyo watu watakaojaliwa. Watakaojaliwa. Nafikiri kwa wakati mwingine mabadiliko sio lazima mfanye nyinyi, hata ushauri wa watu wengine. Lakini unafikiri utategemea. Nimekwambia wewe viongozi wa mpira tukianza kumchambua mmoja mmoja kwenye mikoa yao. Mbona tunashika kichwa? Unadhani tukipata rais bora siku moja timu yetu? Sio rais, mfumo bora. Mimi ungeniambia ningesema uchaguzi ufanyeje? Ningesema futa kuanzia uchaguzi wa wilaya na mikoa, weka sifa stahiki. Kuanzia huku chini maana yake. Kama askari lazima apitie depo, tuwe na mtu ambaye ana weledi na taaluma ya kuongoza mpira.
Wako watu, tuna degrees kwa Dar es Salaam zinatoka hapa. Hao ndio wanakuwa maafisa michezo wa wilaya na mikoa. Lakini TFF kwenye mpira ambao ni umesimamia utendaji ndio tunaongozwa na watu wasio sahihi. Mpira utakuwaje? Vyama vya soka mikoa watu wasio sahihi, mpira utakuwaje? Yaani ukienda chama cha soka wilaya anachojisifia mwenyekiti wa wilaya ni kusimamia ligi daraja la 4 tu. Ligi daraja la 4 tu inachezwa ngazi ya mkoa. Mkoa utakwambia ligi daraja la 3 inachezwa. Ndio kazi zenu hizo.